Tumempa kura miaka mitano, leo hii kumzungumza Magufuli unataka maneno. Labda namna pekee ya kuzungumza ni umsifu tu, lakini ukijaribu kumkosoa, leo imekuwa rahisi kumkosoa Mungu kuliko kumkosoa Magufuli. Nasema uongo? Kama nabisha, waulizeni mashehe wa mkoa huu. Kwenye magereza ya Magufuli leo hivi tulizozungumza leo, kwa Segerea, Ukonga, Keko, Kisongo, Arusha, Mtwara, Mwanza, magereza mbalimbali, kuna viongozi wa kidini, mashehe wa Ansar Sunna na madhehebu mengine ya Kiislamu wanaoza magerezani, wameshtakiwa kwa makosa ya uongo, ya kutunga, ya ugaidi. Kesi haziendelei, hakuna dhamana, mashehe wa watu wanaoza magerezani. Ni kwa sababu hakuna uhuru. Mwaka fulani Askofu Gwajima, huyo Gwajima mgombea CCM, akasema Rais Magufuli nchi hii ya vyama vingi unakosea. Akafuatwa, akakamatwa, akawekwa ndani. Mara tukasikia yuko hospitali, sijui amemlisha kitu gani. Alivyotoka mara akasema yeye mwana CCM anaweza mpaka. Askofu Zakaria Kakobe wa Dar es Salaam, kanisa liko karibu na Mwenge pale, kasema Rais Magufuli unakosea. Akafatwa, akapelekewa TRA, akapelekewa usalama wa taifa, akapelekewa uhamiaji na mapolisi, akaambiwa leta cheti cha babu yako na babu yako na bibi yako na chakwako mwenye cha kuzaliwa. Akapelekewa TRA, wakaenda kupekenyua akaunti zake, wakakuta kuna bilioni 8 na kitu za kanisa. Wakamwambia ukiendelea kusema sema tutazichukua na hizi. Wakamnyang'anya na passport. Kesho yake na siku zilizofuata, Magufuli amekuwa mnyenyekevu wa Mungu. Askofu ni wa Mugizi, Severi ni wa Mugizi, wa jimbo Katoliki Ngara Rulenge. Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania akasema msimamo wa Rais Magufuli juu ya katiba mpya hauko sawa sawa. Akafuatwa askofu ni wa Mugizi na Magufuli na uhamiaji wake na usalama wa taifa wake. Wakaenda wakamzongazonga askofu, wakamnyang'anya passport, wakamwambia thibitisha uraia wako, leta cheti cha babu yako cha kuzaliwa na cha kwako mwenyewe. Ukimuuliza Magufuli mwenyewe alete cheti chake cha kuzaliwa hana. Ni kwa sababu hatuko huru tena. Ni kwa sababu hatuko huru tena ya kutoa maoni yetu, ya kuzungumza mambo ya nchi yetu. Nasema uongo? Magufuli amenyanyasa viongozi wetu wa kidini, wale Waislamu au Wakristo, kwa sababu tu ya kumkosoa. Halafu anaweka mabango nchi nzima, anasema kuna mengine, anasema Mungu kwanza. Mungu za kuua. Na hakuna utawala ambao
chini yake watu wameuawa kama miaka mitano ya Magufuli. Nasema uongo? Hakuna utawala ambao watu wametekwa nyara na kupotezwa kama miaka hii mitano ya Magufuli. Hakuna utawala ambao chini yake wafanyabiashara wetu wamefilisiwa na TRA kama miaka hii mitano ya Magufuli. Hakuna utawala ambao wanafunzi wetu, Magufuli ameenda amefukuza wanafunzi 10,000 UDOM. Anasema yeye hawezi akasomesha bila au wa Tanzania. Amefukuza wafanyakazi 10,000. Wanasema watu wetu wana vyeti fake. Watu wamefanya kazi miaka 30. Kama mama mmoja alikuja bungeni kabla sijaumizwa, akaniambia, mwanangu, nimefanya kazi miaka 34 na staafu mwaka ujao. Mimi ni mwalimu, nilisoma zamani Arusha Patandi. Patandi au Manduli, sijui hata cheti nikiacha wapi. Nimefukuzwa kazi, hakuna pension, hakuna kinua mgongo, na hao ni 10,000 mara familia zao. Fikiria waliofukuzwa kwa sababu walipita VETA, hawakupita sekondari, cheti cha form 4 hawana. Kwa maelfu jengwa na Wajerumani, zikajengwa na Waingereza. Nyerere akajenga ya kwake, alinyima watu mishahara? Inabidi uwe ndio ujenge barabara? Hii bei ya barabara ni maisha ya watu? Ndio maana baba wa taifa alisema kwenye kitabu chake kile, maendeleo ya watu sio maendeleo ya vitu. Baba wa taifa anasema kwenye kitabu chake Uhuru na Maendeleo, anasema barabara, majengo makubwa na vitu vya aina hiyo, hivyo sio maendeleo. Maendeleo ni uwezo wa watu, uwezo wa watu kujiamulia mambo yao, kuwa na uhuru wa kujiamulia mambo yao, wa kuendesha maisha yao bila kuzongozongwa, bila kuzongozongwa na watawala. CCM na Magufuli wamemkana baba wa taifa. Wamemkana baba wa taifa. Wanatesa watu kwa jina la maendeleo. Wanaua watu kwa jina la maendeleo. Na hiyo sio sawa sawa. Ndio maana tunazungumza habari ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Haki. Haki. Ukinyima askari wako mishahara, wakati sheria inasema uwape mishahara kila mwaka uongezee, huwatendei haki. Ukifukuza watoto wa shule kwa sababu unawaita vilaza, wakati walitahiniwa wakaruhusiwa kuingia kwenye vyuo vikuu, huwatendei haki. Ukifukuza watu kwa maelfu kwa kisingizio hiki au kile, mara cheti feki, mara sijui VETA, mara hiki, huwatendei haki. Ukikopa mazao ya wakulima, iwe pamba, iwe korosho, iwe kahawa, iwe mahindi, huwatendei haki. Ukinyamazisha watu kutoa maoni yao, hutendi haki. Ndio maana kuna mahali imeandikwa haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Haijaandikwa mabarabara huinua taifa. Haijaandikwa majeshi huinua taifa. Haijaandikwa ndege huinua taifa. Imeandikwa haki huinua taifa. Kwa sababu hiyo ndio maana ilani yetu inazungumza haki. Haki. Kwa sababu haki huinua taifa. Kwa sababu haki, kila mmoja wetu anastahili kutendewa haki. Na maendeleo ya watu. Ukinunua ndege, Magufuli amenunua ndege sana. Zinakuja Singida? Kuna yeyote hapa amezipanda? Eh? Mnajua bei zake? Mnajua zilinunuliwaje? Ni maendeleo kweli. Ndege ni nzuri sana. Zinawasaidieni nyie watu wa Singida. Tuliambiwa zitakuza utalii. Maendeleo ya vitu badala ya maendeleo ya watu. Ukijenga uwanja wa ndege kijijini kwako Chato,
manake umeondoa hela ya kujenga barabara za vijijini. Ukinunua ndege ambazo hakuna anayezipanda zinarandaranda hapa, zinaendeshwa kwa hasara, manake unaondoa hela ambayo ingenunua madawa ambayo tungewapa watoto wetu mkopo asome chuo kikuu. Tunatapanya hela kwa miradi ambayo haina maana yoyote kwa maisha ya wananchi mamilioni wa Tanzania. Kwa sababu tumeletewa sasa tunaabudu vitu badala ya kuhangaika na maendeleo ya watu. Ndio maana ndugu zangu, ukija hapa Singida, ukaenda Dar es Salaam, ukaenda nchi nzima yote hii, kila mtu analia njaa. Kwa biashara, hofu tupu kwa sababu ya TRA, kwa sababu ya usalama wa taifa, kwa sababu ya TAKUKURU. Watu wamenyang'anywa pesa zao bila kufuata utaratibu wa sheria. Hakuna haki kila mahali. Ukienda hospitali leo, mama ukipata ujauzito, unaenda kliniki, au sio? Unaenda bure. Hela. Ukijifungua, hela. Ukienda ukiugua ukafa hospitali, utoki bure, hela. Nasema uongo? Halafu nyie watu mnafahamu, si mnafahamu vile vitambulisho vile? Kuna mwenye nacho hapa vile vitambulisho vya Magufuli? Manake alisema ni vya kwake. Kama unacho, naomba ukinyanyue hivi vile vitambulisho vya machinga na vipi. Kama unacho, nataka nikione hicho hapo, sawa? Naomba uangalie kitambulisho hicho kama kina jina lako. Kitambulisho si kina jina? Cha kupigia kura si kina jina lako? Niulie, niambie, cha kwako hapo kina jina? Hakina jina. Kina picha yako? Kina unakotoka? Kina sanduku la posta? Umekilipia, umepewa risiti? Yani fikiria. Juzi amesema hivi, baada ya kumpiga sana, akasema kwanza sio lazima. Tulimwambia rais, kama sio lazima, rudisha hela yote uliyoiba ya vitambulisho hivi. Na tukamwambia, kama sio kweli, mbona umeviweka kwenye ilani ya CCM ya uchaguzi? Wakamkumbusha, mheshimiwa, iko kwenye ilani yetu. Sasa tangu juzi anajaribu kurudi nyuma. Anasema hili vitambulisho ni muhimu sana, vinasaidia watu kupata mkopo. Magufuli anafikiri sisi ni washamba kama yeye. Kitambulisho hakina jina, hakina picha, hakina anwani. Kitambulisho hicho utapata mkopo benki. Utapata mkopo benki, sikutiana ujinga huku. Anafikiri sisi hamnazo. Sasa nasema yote haya ndugu zangu yanafanyika kwa sababu tumeacha kuwa nchi ya watu huru, tumeacha kuwa nchi ya haki, tumeacha kujali maendeleo ya watu. Na ndio maana kwenye ilani yetu tumesema tunapigania uchaguzi mkuu huu ili turudishe uhuru wa watu kufanya mambo yao kwa mujibu wa sheria. Tunataka watu watendewe haki. Tunataka serikali inayojali maisha ya watu wake. Sasa basi. Na ndio maana tumesema katika ilani yetu, nimesema sana, tunataka tutengeneze utaratibu ambao kwenye afya kwa mfano, kila mtu anayekaa katika nchi hii, uwe raia usiwe raia, ili mradi wewe ni mkazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unakuwa katika bima
ya afya. Maana yake ni kwamba nchi zilizoendelea ndugu zangu, hakuna mtu analipia matibabu kutoka mfukoni. Ukiugua ugonjwa huo haukupi taarifa ukajiandaa ukaweka hela. Ukiugua ukitakiwa utoe hela, maana unaambiwa kama huna hela ufe. Tumesema kwa sababu tunajali maendeleo ya watu, tunataka kuweka kila mtu anayekaa nchi hii katika bima ya afya. Ukifanya kila mtu awe kwenye bima ya afya, gharama zake zitakwenda chini. Wachumi wanaita economies of scale. Mnanipata? Kwa sababu ya economies of scale, gharama zitakwenda chini. Na kwa sababu hatuugui wote nchi nzima kwa mpigo, wale wachache watakaougua, pesa ipo, watatibiwa. Sasa hivi bima ya afya ulionayo wewe imekaba watoto wanne. Mtoto akifikisha miaka 18 bado yuko shule, hahusiki na bima yako. Hajapata ajira, hahusiki na bima yako. Yaani ukiugua ugonjwa mkubwa kansa, hutibiwi na bima yako. Ukifikisha kiwango fulani na bima yako ndogo. Tunaambiwa tuna bima lakini hakuna chochote, ni uongo. Tunataka bima single payer health insurance ambayo itakuwa na gharama inayofanana kila mtu. Wazee watapunguziwa kwa sababu wazee hawana uwezo wa kujisaidia tena kulipia vitu kama hivi. Ukifanya hivyo, kila mtu wetu mwenye shida ya kutibiwa atapatiwa tiba bila kuingiza mkono mfukoni. Tumesema kwenye elimu, kwa sababu tunazungumza habari ya maendeleo ya watu, tuwe na mfumo wa elimu utakaohakikisha watoto wetu wanasoma na kupata maarifa, sio kusoma na kupata vyeti tu. Kwa lazima tufanye marekebisho makubwa katika mfumo wetu wa elimu, ili wanafunzi wetu, watoto wetu, washindane na watoto wa nchi zingine kwenye soko la ajira la kimataifa. Mimi nataka, kama nikiwa rais wenu, nataka kila mtu mwenye anataka kwenda kutafuta maisha nje apate passport aende akatafute maisha nje. Sasa ili aende nje lazima tumpatie maarifa, tumpatie elimu itakayomwezesha. Akienda Kenya anaajiriwa, akienda Marekani anaajiriwa, akienda Ulaya anapata ajira. Awe na skills, awe na maarifa ya kumwezesha kuajirika mahali popote katika dunia hii. Kwa lazima tufanye mabadiliko makubwa katika mfumo wetu wa elimu. Lazima tuondoe ubaguzi katika utoaji wa mikopo ya elimu ya juu. Leo ukisomesha mtoto private, umepunguzia serikali mzigo. Anapofika kwenda chuo, unapewa adhabu. Unaambiwa, ulikosea kumsomesha private. Badala ya kupongezwa kwamba ulipunguza mzigo kwa serikali, unaadhibiwa kwa mtoto wako kunyimwa mkopo. Tunataka kutengeneza utaratibu usiokuwa wa kibaguzi. Mwenye kuhitaji mkopo apate mkopo asome. Tunataka hawa wote ambao walishapata mikopo, walipata mkopo kwa msingi kwa mkataba na serikali kwamba watalipa, watarudisha mkopo huo kwa 3% kwa mwaka. Leo hii imepandishwa 15%. Tukipata serikali tutarudisha huo mkataba wa mwanzo wa 3% kwa wote wale waliopata mkopo. Tunataka, kwa sababu tunataka maendeleo ya watu, tunataka tufidie wote wale majeruhi wa miaka hii mitano, wahanga wa hii miaka hii mitano, waliobomolewa, waliofukuzwa kazi kwa visingizio vya vyeti feki, waliofukuzwa kazi kwa sababu wana vyeti vya VETA. Tuondoe wote ambao wako magerezani bila sababu. Tuondoe hii racket ya mapolisi na mahakimu ya kunyima watu dhamana ili kuwakomoa na kuwanyang'anya pesa. Tutengeneze mfumo wa haki ambao kila mtu, hata kama unatuhumiwa kwa kosa kubwa kiasi gani, utapata dhamana, kwa sababu tuhuma ni tuhuma tu. Tupende haki katika nchi yetu. Nataka tulipe fidia ya hawa ambao wameibiwa nyongeza zao za mishahara kwa miaka mitano. Uwe askari au uwe mwalimu,
au uwe mganga, au uwe nesi. Tutende nchi hii, tuitendee haki. Pesa zitakuwa nyingi, najua. Madai yatakuwa mengi, nafahamu. Lakini lazima tuanze mahali. Na mahali pa kuanzia ni kutoa kauli kwamba moja, tutatenda haki. Kwa yeyote yule aliyeumizwa na hii miaka mitano ya ukiukaji mkubwa haki za binadamu. Mkapige kura. Ukiwa askari ukapige kura ya haki. Unanisikia RPC? Sikia RPC OCD. Ukiwa mwalimu ukapige kura ya haki. Ukiwa nesi ukapige kura ya haki. Ukiwa mwana CCM ukapige kura ya haki, kwa sababu hata mwana CCM anastahili haki. Ukiwa huna chama, ukiwa Muislamu Mkristo ukapige kura ya haki, kwa sababu kila mmoja wetu anastahili kutendewa haki. Sasa kuna mambo mengi sana, kuna vitisho vingi sana. Hata mpigeje nitakuwa rais. Sasa sikilizeni. Ukipiga kura za kumkataa hata kuwa rais. Ukipiga kura za kumuondoa madarakani hata baki madarakani. Sisi hatutakubali na dunia haitakubali. Ukipiga kura ya kumuondoa madarakani, kama hataki kuondoka kwa amani, ataondoka kwa shari. Kama anataka kashtakiwe kwenye mahakama ya kimataifa ya wahalifu na ajaribu kumng'ang'ania madaraka baada ya Tanzania kumkataa. Na nyie askari nyie. Wanawategemeeni nyie na bunduki tulizowapa ili wao kubaki madarakani hata kama nchi imewakataa. Wanategemea maaskari na bunduki zenu. Sasa niwakumbusheni tu askari wangu, maafande wangu. Tarehe 1 Septemba mwaka 64 tulipoanzisha jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, askari wa Tanzania walikula kiapo mbele ya baba wa taifa. Na kiapo chao walisema maneno yafuatayo. Walisema sisi ni jeshi la ukombozi na sisi ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Kamwe katu hatutaelekeza silaha zetu kwa Watanzania. Sasa huyo anayefikiria kwamba mtaelekeza silaha zenu kwa Watanzania, kumbukeni, akikataliwa na Watanzania halafu mkaelekeza silaha zenu kwa Watanzania, mahakama ya kimataifa ya wahalifu inawasubiri na nyinyi. Maisha yao, mahakama ya kimataifa ya wahalifu inamsubiri. Yeyote atakayetenda haki, atakayesimamia sheria, atakayesimamia wito wake, mwanajeshi wa Tanzania, uwe polisi wa usalama wa taifa, uwe JWI, ukitenda haki utakuwa salama. Na sisi tunataka uwe salama. Tunataka jeshi la polisi ambalo halitumiwi na wanasiasa kunyanyasa watu. CCM hii tuachieni. Nyie simamieni wito wenu. Simamieni kiapo chenu. Kwa hiyo naomba nimalizie. Na naomba nimalizie kwa haya maneno, ndugu zangu. Tafadhali. Ngoja. Nawashukuruni sana, naombeni niendelee, nimalizie. Tusiwakwaze askari wetu, wasije wakaanza kuzongwa na wao. OCD hapa ana wasiwasi sana, ataambiwa wewe kwa
kwa nini nimemruhusu huyo mtu mbaya ameendelea na mkutano mpaka usiku. Sasa tusimkwaze OCD wetu, sawa? Ni hivi ndugu zangu. Nimesema msiogope. Msiwe na hofu. Mkapige kura ya maisha yenu. Kule kwangu, kule jimboni kwangu, kule Singida Mashariki wanasema tukapige kura kumufe kura yonge na yana wame ongo. Tukapige kura na za watoto wa mgongoni, sawa sawa. Tukapige kura ya maisha yetu, sawa sawa. Kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wajukuu zetu, sawa sawa. Na kwa ajili ya nchi yetu, sawa sawa. Ili tutende haki kwa kila moja wetu, tunaelewana? Msiogope. Msiogope. Mkatimize wajibu wenu, msiogope. Nanipata? Na mkalinde kura. Ukipiga kura, subiri hesabu yako. Usipige kura ukaenda nyumbani. Wevi wataiba. Nanipata? Tukapige kura, tusubiri hesabu yetu. Tulinde kura isiibiwe na manyang'au. Nanipata, eh? Alafu tuhakikishe aliyeshinda kwa haki anatangazwa kwa haki. Anatangazwa? Usipotangazwa kwa haki na umeshinda, hakitaeleweka nchi hii, hakitaeleweka Singida. Sawa sawa? Unanielewa ndugu zangu? Huu mwaka na huu mwezi na hii tarehe 28 iwe siku yetu ya mpya ya ukombozi kwa nchi yetu. Tupate serikali itakayojali uhuru wetu. Tupate serikali itakayotenda haki. Tupate serikali itakayoshughulikia maendeleo yetu sisi. Tunaelewana ndugu zangu? Sasa narudi tena tarehe 26, 27 na 25, 26 na 27 Singida hii. Sasa tutakuja kuongea zaidi. Leo kwa sababu mmekuja kwa wingi sana. Niwashukuruni sana. Niwapongezeni sana. Niwatakieni kila la heri. Mkayatafakari haya niliyoyasema. Myazungumze na ndugu zenu na marafiki zenu na wenza wenu. Ili inapofika siku ya uchaguzi tuyafanyie kazi.